Tuambie ukubwa wa siku ya leo na kwa nini ni Chinga Day. Ukubwa leo ni kwamba show kama Ibra sijawahi kufanya, na ni show ambayo nimejadili na management, so ni kitu kikubwa sana. Nilitamani kufanya mwanzo, na mwanzo ingeenda kufanyika Mtwara, lakini kwa sababu za kibiashara zaidi na kampuni wakaniambia tuanze kwanza kufanya Dar es Salaam then tutaenda Mtwara. So leo imekuwa ni siku yangu ya furaha kwa sababu nimerudi sehemu ambayo nimeishi. Unajua ukizungumzia Mbagala ni sehemu ambayo mimi nimeishi. Nilikuwa nakaa kwa mgeni nani, nilikuwa nazunguka sehemu tofauti tofauti. So ni nyumbani. Mimi na enjoy sana kwa sababu nimekuja kukutana na mashabiki zangu. Tumekuja kuenjoy zaidi. Okay, maandalizi yalikuwa ni maandalizi ya aina gani bro? Kwa sababu nataka kuamini ndio kuna management, lakini wewe ulikuwa unahusika kwa asilimia kubwa sana kwa sababu it's your day. Maandalizi ni kwamba kikubwa ni kwamba Ibra kama Ibra anahitaji kuwasiliana zaidi na mashabiki zake, kwa sababu ukikumbuka kipindi ambacho nimetoka mimi ni kipindi cha corona na sija share na mashabiki zangu. Kwa nahitaji mashabiki zangu waone zaidi Ibra na nini zaidi. So ni kitu kikubwa sana. Yaani ni furaha iliyopitiliza. Tuzungumzie mapokeo. Watu wamekupokea kwa namna gani Ibra, kwa sababu umeingia kipindi kama hicho ulichotuambia kati corona ndio imeshika haswa, na wewe ndio unatambulishwa. Sasa mapokeo ya watu yakoje? Mapokezi kwa kweli ni washukuru wa Tanzania wa kila sehemu na ambao wasiokuwa wa Tanzania, kwa sababu sio kitu rahisi bro. Wapo ambao wanatamani kufika hapa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawajafika. Naweza nikasema siku yao ni bado, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kidogo. Ibra muza makoti mpaka leo hivi sio kitu kidogo. Kutoka kwenye kuuza makoti mpaka leo umati wote unakusubiri wewe. Tumalize, unamwambia nini ambaye anatazama hivi sasa? Kwa wewe unayetazama, kaa hapo usitoke kwa sababu niko live. Clouds TV. Usitoke, tega sikio, tega macho ili uenjoy zaidi mziki wa Chinga, ili upate burudani ya kutosha, sababu kuna supplies kibao. Unaona muonekano leo atakuchinga tofauti kabisa. So so ni vitu vikubwa vinafuata hapa. Kwa usitoke hapo ulipokaa. Poa sana. Umeongozana na brother, father mwenyewe, country. Ni aje? Kama kaa. Vizuri. Yes, mame katikati yenu hapa. Tumekuja kumsupport kijana. Wewe mastage kama haya ushazoea. Yaani jambo la kawaida kwako. Niambie Chinga Day kwako ina maana gani, kwa sababu we know upo ndani nawe pia kwenye Konde Gang right now. Kwanza ina maana moja. Ibra tangu ametoka hajawahi kufanya show ya kwake mwenyewe. Lakini pia Ibra utokaji wake ametoka katika wakati mgumu. Alikuwa ametoka kipindi cha corona. Kwa hiyo hakuweza kupata nafasi ya kuonyesha au kutumbuiza kwa mashabiki zake. Mara nyingi show ambazo zinakujaga zile ambazo zina limit. Au pengine same flani, tunafanya show ya kampuni flani, umeelewa? Lakini hii imekuwa ni kwake special tangu aanze mziki, kuwarudia mashabiki wake jinsi ambavyo wamemsupport. Ndio maana unaweza kuona kama timu nzima tukasema like yes, ni wazo zuri, lazima tuende tukamsupport. Na Mbagala ni sema ambao wa matching wengi sana pia. Ndio eneo lao kubwa, yani ndio center yao, wanatoka Mtwara, wapi, Lindi, wanafikiaga hapa. Kwa hiyo idea ilivyokuja, tukasema yes, it's cool, ni vizuri kwenda kuwapa support washikaji zake ambao alikuwa amehaso nao wakati anatoka anakuja kufanya biashara zake mjini kutafuta maisha. So ni kitu kizuri, ndio maana tumekuja kumsupport na tunaona umati wa watu ni wengi. So ni love. Kabisa. Kuna lolote tutaliona kati ya wewe na Ibra kwa stage? You never know, lakini so far tuko vizuri, tuna package nzuri. Show yake ni kubwa, show yangu pia ni kubwa. Pengine mnaweza mkaona mashup, lakini pia wategemee pia ngoma mimi na Ibra. Yani itakuwa exclusive hapa. You never know. For real. Waendelee kukaa Clouds TV. You already know. Father mwenyewe. Haina noma. Mimi nakushukuru sana. Nasubiri tu kipanda kwa stage niweze kuona nini ambacho kitaendelea. Shout out to everybody. Shout out to my brother. Believe that. Amina sana. Noma. Ben. Amina sana mzee. Poa sana. Yo. Kama kawaida umeona ni washikaji kutoka Konde Gang. Umemwona Ibro, umemwona Country, wamezungumzia show ya leo Chinga Day kutoka Mbagala kwa ukubwa sana. Mimi naitwa Tay, endelea kutazama Clouds TV, mazuri mengi kutoka hapa. Mimi nitaendelea kukujuza vizuri kabisa, so stay right there kwa sababu bado nina vingi vya kukuinform ile